Kizimbani, tunakutana kila siku ya Ijumaa muda na wakati kama huu, na nakukutanisha na watu mbalimbali, lengo kuwafahamu wao na kile ambacho wanakifanya. Jina langu ni John Deki, tuko hapa kwa udhamini mkubwa wa Grace Product, wazalishaji na watengenezaji wa vipodozi asili ambao wanapatikana Tabata, Segerea, lakini nchi nzima. Pia unaenda dukani kwa Mangi au duka lolote la Famas, utaulizia tu bidhaa za Grace Zoazoa. Hivi sasa wana dawa ya meno ya Grace Zoazoa, dawa ya meno ambayo inapatikana kwa wakubwa na watoto. Hii dawa ya watoto haina fluoride kabisa. Kwa hiyo kama ukihitaji, nenda duka lolote. Wao ndio wanatupa kibli ya kuhakikisha kwamba Kizimbani na kufikia popote pale ulipo. Leo namleta kwenu Beatrice Msofeo, tuzungumza naye tu, ana mambo mengi ya kuzungumza, ndio maana tumemwalika leo Kizimbani. Kaa nasi dakika 30 na kuendelea zenye ujazo kabisa, kuhakikisha kwamba ukiondoka nawe unakuwa umejifunza. Mshtue jirani, mwambie Kizimbani ipo kwa hewa sasa hivi. Karibu sana Msofeo. Asante sana. Tumeamua kukualika Kizimbani leo kufahamu mambo kadhaa yanayokuhusu wewe kutokana na kile ambacho unakifanya, na lengo letu ni kutaka watu wakufahamu wewe, lakini pia wajifunze pia kupitia wewe ambacho unakifanya. Tukimzungumzia Beatrice Msofeo, ni mama, ni dada pia wa watu, ni nani hasa? Alizaliwa wapi na chimbuko lake halisi ni wapi kabla ya kuwa huyu Beatrice Msofeo ambao tumemwalika leo hapa? Okay. Beatrice Msofeo ni mama. Nimeolewa. Naishi Bunju na mtoto mkubwa yuko chuo kikuu Mbili. Yeah. Beatrice alizaliwa Singida. Miaka mingi iliyopita alikuja Dar es Salaam kwa bahati nzuri kabisa. Alikuwa msusi, yuko saluni fulani kule Singida. Akasuka vizuri, kuna mtu akamuona, akamwambia nakuomba utuende na wewe Dar es Salaam, utakaa nyumbani kwangu. Kwa hiyo nashukuru Mungu sana, nilifika Dar es Salaam, nilikaa kwake maeneo ya Kigogo kule. Nilikaa kwake karibia takriban miaka sita saba. Huyo ndio Beatrice by then. Beatrice, ilikuwa rahisi sana kutoka Singida na kuja Dar es Salaam? Mtu huyu ulikuwa unafahamiana naye tangu muda mrefu, au ni kwa ajili tu ya kutafuta maisha, na yeye alikuleta kwa sababu gani, kuja kusoma au kuja kumsaidia kazi nyumbani? alikuja kusuka kwa wifi yake. Kwa hiyo nilimtengeneza nywele, nilimchana vizuri, na yeye kumbe alikuwa na saluni. Kwa hiyo aliniomba straight. Yaani aliniomba kwa wifi yake. Azifu wifi yake ni labda ni mzazi wangu, ama vile aliona asiweze kunichukua bila watu, kwa sababu hakuwa ananijua. Alikuwa hamjui mama yangu, hajui wazazi wangu. Kwa hiyo aliona njia rahisi ni kuongea na wifi yake. Kwa hiyo mimi wifi yake aliniambia moja kwa moja, Mama Pau, nilikuwa tayari na mtoto mmoja. Ndio huyo huyo niliye naye. Akasema, Mama Pau, uende basi na wifi yangu da, ana saluni, utakaa kwake. Mimi mwanzo kama nilikataa, kwa sababu kwanza sikuwa na ndoto za kuja da. Alafu sikuwa na yani naenda da kwapi? Kufanya nini? Kwa hiyo alinileta purposely kwa ajili ya kukaa saluni kwake kusuka. Lakini kumbuka tu, unaenda kukaa kwa mtu, ni lazima ufanye kazi, shughuli zote ambazo unapaswa kuzifanya. Yani kama ukiwa kama mwanamke, lazima uoshe vyombo, ufagie, yani ufanye kila kitu. Kwa hiyo si, mimi huwa sijitofautishi na house girl. Wakati huo sasa na kuchukua, elimu yako ilikuwaje? Ulikuwa ni umesoma sana au ulikuwa upo tu? Sikuwa nimesoma. Nilikuwa nimemaliza darasa la saba, nikafaulu kwenda Urambo TTC. Nilifanya masomo yangu kule miaka minne, tumemaliza by then, tukaambiwa hakuna kazi. Kwa hiyo kazi hazikuwepo, kwa maana kwa ajira hakuna. Kwa hiyo tulirudi nyumbani, nakumbuka ilikuwa mwaka 95 mimi ndo nilimaliza chuo. Kwa hiyo nilikaa kama miaka mitatu minne
ndo ajira sasa zikatoka. Sasa wakaelekeza kwamba vile miaka minne huenda watu walisha kufa, wengine walisha fanya vitu vingine, kwa hiyo ni lazima kazi zimetoka, lazima muapply. Kwa mimi nilishaanza kusuka. Kwa hiyo nilishaanza kwa hiyo siku nikasema siendi kuapply, siendi kwenye ualimu. Na kumbuka ualimu mimi nilisoma ndoto zangu kabisa kabisa. Nilikuwa nawaza kabisa kwamba nitaenda kusoma niwe mwanasheria. Kwa hiyo ualimu nili yani vile nilimaliza la saba nikachaguliwa nikaenda kusoma yani kama tu sheria. Yani kama sheria ya shule. Kwa hiyo nili soma mpaka hiyo elimu nikawa nikamaliza kazi ya kuna hivyo. Wakati umekuja Dar es Salaam, dada akakuchukua huyo, umekaa nyumbani kwake. Plan yako ilikuwa ni nini sasa? Baada ya hicho kitu, baada ya kufika Dar es Salaam, maisha yako uliyaona tu kwamba naweza kuendelea kuwa msusi au uliendelea na masomo? Kiukweli kama nilivyokuambia nilikuwa na ndoto. Mimi ni mtoto wa kwanza kuzaliwa. Bahati nzuri ni mamangu wa kwanza, babangu wa kwanza. Kwa hiyo kote, yani nina msururu wa wadogo zangu. Kwa hiyo nilikuwa naona ni lazima nifanye kitu, yani ku rescue my family. Kwamba ni kibugi. Yani nisipofanya kitu kizuri, wadogo zangu wote ni kama watapotea. Kwa hiyo nilikuwa naona lazima nifanye. Kwa hiyo ile ya kusema lazima nisome nikawe mwanasheria, yani nilikuwa na amini kwamba nikipata kazi itaenda kunisaidia mpaka ule yani nipate uendelezi. Kama ukiwa mwanasheria sina maana utakuwa na muhuri wako. Hata kama ukiwa mzee watu watakuja, utagongesha, utalipwa. Yani ndo nilikuwa nawaza. Kwa hiyo nikawa nasema sasa nitasomaje? Nimeshafika kwa mtu. Kuna siku nilimuuzia. Nikamwambia sasa dadangu ni mtu namheshimu sana na mpenda sana. Nikamwambia sasa mimi napenda yani nisome. Kwa sasa nilikuwa sijui hata nitasomaje. Nimeshakuwa mtu mzima. Na pia nakaa kwa watu. Yaani uwezi tu kuanza kupata ruhusa. Kwa hiyo nilijitahidi nikaanza kununua madraya kidogo kidogo. Baadaye nikamuomba ruhusa pale akaniruhusu. By then nakaa kwake. Wadogo zangu wawili nilimuomba waje kurisiti nyumbani kwake na akaniruhusu. Kwa hiyo wadogo zangu wanakaa kwake na mimi nakaa kwake na mtoto wangu. Yaani wote tunakaa nyumbani kwake. Kwa hiyo wadogo zangu wanaenda shule, wanarudi kama nyumbani. Kwa hiyo na wao wanafanya kazi kama yani kama nyumbani. Kwa hiyo wale mimi na pata hela, nakumbuka nilikuwa nalipo 30,000. Kwa hiyo nilikuwa nazitunza, nalipa ada. Za mdogo wangu mmoja alikuwa anasoma Gari ulila pale UDSM kwa hapa pembeni. Sekondari. Kwa hiyo hayo mambo yote yamefanyika nikiwa yani nawaza angalau nisogee. Kwa nilimuuzia mimi nataka kusoma. Akaniambia, akanipa wazo. Akasema nasikiaga kuna elimu za kiuti watu wanasoma huko. Kwa na mimi nikafanya jitihada nikaanza kuziulizia. Sasa nilivyomaliza nimeisha nunua madraya yangu, nikaenda kupanga, nikaanzisha saluni. Kwa hiyo tukawa tunafanya saluni na wadogo zangu. Wanapambana huko, wanaenda shule, wanarudi, mimi nasuka. Nasuka nywele. Kwa nilisema kwanza mtoto wangu sitaki asome shule za yani hizo za kwenda na vifagio na nini. Nataka asome international. Kwa hiyo nilikuwa napambana wadogo zangu waende shule. Yani mamangu akae vizuri Singida na mimi mwenyewe. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa nasuka yani mpaka saa nyingine saa 6 usiku. Na uzuri tulikuwa na customer care nzuri. Kwa wateja walikuwa wanakuja, yani tunafanya, tunatengeneza pesa. Lakini sasa bado uoga wangu ule kwamba uzeeni nitaenda ku yani hiyo kazi ya saloon nitaifanya nikiwa na miaka 70. Sitaweza kwa sababu kazi ya kusuka unajisimama. Kiuno kinauma. Kwa hiyo uwezi kwenda kufanya mpaka ukiwa mtu mzima.
kwa hiyo ule uoga ndo nika yani nikatafuta shule. Nikaanza kusoma. Kuna shule moja ilikuwa inaitwa Mesak. Ilikuwa pale Mwenge. Naenda sifungi saluni. Naacha wadogo zangu nikapata na watu wa saluni. Ni nakumbuka na tukabarikiwa tukafungua tena saluni Mwenge. Kwa nikaweka Wamasai, nikawa na naweka marasta. Yaani tukawa tuna pilika nyingi tu yani biashara ikaenda. Kwa hiyo nikasoma kiuti mwaka mmoja, nikafaulu nikaenda form 4 mwaka mmoja, nikafaulu nikaenda 5 na 6 mwaka mmoja. Nakumbuka tukafanya mtihani Mbezi. Mbezi Beach. Mbezi shule ile. Mbezi Beach. Kwa hiyo nikafaulu nikapata zangu division 1.9. Kwa hiyo tuka apply, by then tulianza mambo ya kuapply ya TCU. Kwa hiyo nikachaguliwa. Yudizi tulipeleka, tulikuwa tunaomba vyuo mbalimbali. Kwa hiyo tukachaguliwa. Nikaanza chuo. Na mimi nikamaliza degree. Kwa wakati namaliza degree sasa. Ni pilika hizo zote, nikaolewa, yani maisha yani yakawa nimekuwa da sasa niko da. Kwa hiyo nika wadogo zangu wakamaliza wakaenda vyuo na wao. Kwa wakati huo ulisomea hiyo sheria ambayo ulikuwa unataka au nao mawazo ulibadilisha tena? Sikufanya sheria. Kumbuka nilisoma huko mtaani kwa bidii. Kwa hiyo nikasoma kwa bidii, kulikuwa ni nikapata zangu 1 ya 8. Sasa UDC by then walikuwa wanachagua. Yaani lazima kwanza umepata division 1, umefaulu. Yaani sheria unaenda na 6.6 au 7 na kuchuka chini huko. Kwa hiyo mimi nikapata 8. Means nikakosa point 1. Kwa nilipofika chuo nika ni wengi sasa sio unajua ukiwa una apply chuo unaelezewa kwamba nani hii omba hivi labda utapata hivi nani. Kwa hiyo mimi nikasema tu ili tu niende UDSM. Kwa sababu nakumbuka mdogo wangu alisoma UDSM. Nilikuwa nikienda kumsalimia mabibo hostel. Yaani kwanza nikiwa mle kwenye hostel yao wanaongea Kiingereza. Yaani naona wananisa. Yaani nilikuwa napata hasira. Nika nasema oh dogo zangu mimi si nimewasomesha. Zani saa hizi ndo wananisema mimi. Yaani kumbe wanasema habari zao. Hawana habari na mimi. Kwa hiyo nilikuwa napata hasira nikiona kile chuo kilivyo kizuri. Yaani natamani nasema na mimi nisome hapa. Kwa hiyo nilikuwa naona vio vingine yaani kama havipo. Nikapata UDSM. Niliomba education. Kwa hiyo nikapata hiyo hiyo nikafanya Bachelor of Arts with education. Kwa hiyo nikapambana kubadilisha kozi vikashindikana basi. Tutarudi kuanzia hapo sasa. Nakumbuka niliandika barua. Yule ni mkuu wa mkoa wa nani? Wa Mbeya. Alinisaidia. Alipambana akasema napenda wanawake wanao nani? Wanaopambana. Sheria umepata ngapi? Language nilikuwa nimepata B. Nilikuwa nimepata A. Nilikuwa nimepata yani nilifaulu vizuri. History nilipata A. Akasema yani ngoja tu nijaribu. Njoo huku. Akanisaidia kuandika barua basi tukashindwa. Lakini tu alinipambania sana. Naam, tutarudi sasa kufahamu maisha yako hayo baada ya kumaliza chuo. Ikawaje akawa huyu Beatrice Msofeo ambaye tunazungumza naye leo. Mtazamaji, niko na Beatrice Msofeo, tuko naye Kizimbani leo. Mimi ni John Deki, tuko hapa kwa dhamana wa Grace Product. Tunapata mapumziko mafupi kisha tarejea. Usiondoke tafadhali. Yes, tumerejea tena. Kama ndo kwanza unaungana nasi, hii ni Kizimbani. Tunakutana kila siku ya Ijumaa muda na wakati kama huu, lakini pia unatupata kupitia YouTube channel yetu ya Top Plus Tanzania, lakini Kizimbani TV show zote hizo tunakuwekea vipindi vyetu, unaweza kuzifuatilia. Lakini Instagram pia tunapatikana kama Top Plus Tanzania, lakini pia Kizimbani TV show, nami unanipata kwa jina hilo hilo la John Deki. Niko na Beatrice Msofeo, nazungumza naye leo. Ni kutoka kuwa msusi kuja tena kuwa dada wa kazi, baadaye ameenda kusoma tofauti na masomo ambayo alikuwa anatarajia kabisa, lakini sasa hivi tena anafanya kitu kingine tofauti. Kwa hiyo kashabadilisha vitu vingi sana. Najua historia yake itakufundisha. Sasa Beatrice, umemaliza umesoma elimu hiyo, ulienda kutafuta kazi au ilikuwaje sasa?
sikwenda kutafuta kazi, nilimaliza wakati namaliza UDSM 2012. Tulimaliza tukagraduate mwezi wa 10 ule. Kwa hiyo mume wangu aka tuna family friend, akamwambia mume wangu ni mtu wa Iringa, akamwambia kuna vitu, yani kuna fursa anafanya. Yule family friend wetu ni mhasibu. Tunamjua ni mhasibu professional. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni mpambanaji, anafanya yani anafanyaga vitu, yani anapambanaga. Kwa hiyo akamwambia mume wangu kuna mbegu sijui mbolea na nini, mume wangu hakuelewa. Kwa yani yani hakusikia vizuri kwamba nini. Kwa hiyo aliondoka kwenda kumsikiliza, kwa sababu ni mtu tunamheshimu. Yani ni family friend ambao hata akikwambia saa 8 usiku nipo hapa getini fungulie utaamka. Huwezi kuanza kubishana naye. Kwa sababu ni tunaaminiana hivyo. Kwa hiyo tulienda na mimi kwa bahati mbaya tu. Vile tulikuwa na hatukuwa na gari, tulikuwa na gari ya mdogo wangu. Mdogo wangu yeye alivyomaliza chuo akapata kazi, kwa hiyo akapata maisha, akapata kagari. Kwa hiyo tuliazima gari yake tuende site. Tumetoka site, ile gari ilikuwa haishuki, kioo kimeshuka tu akipandi. Kwa hiyo akaniambia twende tupite. Nasa ameniita, nikasikiliza, kaniambia sijui kuna nini. Kwa hiyo tukaenda. Tumefika pale, nilikuta tu watu ni warembo, wamefavya tu vizuri ngozi zao. Nikasema kutakuwa na kitu kizuri. Kwa nilikaa nikasikia watu wanazungumza mafanikio, wanapanga malengo, wanaenda safari. Nikasema hapa lazima kuna kitu kizuri. Kwa hiyo tulipotoka pale nikawa nimeelewa kwamba ni fursa ambayo unaweza ukaingia ubia, ukafanya kwa mtaji mdogo na ukaanza kujiendeleza, ukajifunza hiyo biashara na kufanya na kubadilisha maisha completely. Kitu nilichokipenda zaidi ni kwamba yani fursa leo tuelezea ni kwamba inatupa room ya kufanya na ndugu na jamaa na marafiki, yani waliosoma hawajasoma, yani watu wote. Nikasema hata house girls kama mimi watafanya. Yani watu wote yani wanaruhusiwa kufanya. Kwa mimi nilipenda, nikaanza moja kwa moja, mume wangu akaniambia tu umependa. Kwa hiyo akanilipia ile kiingilio kama ada. Ilikuwa ni hela ndogo sana, by then ilikuwa laki na 10,000 sijui. Kwa hiyo nilianza from there, nilifanya kwa bidii, yani nikafanya, kwa sababu mimi vipande vyote wakasema pesa, nilielewa kidogo, sikuwa naamini sana kwenye hela nyingi. Wakaelezea masuala ya product, sikuelewa kabisa. Walivyosema safari ndio nilielewa vizuri. Kwa hiyo mimi ni teja wa kusafiri. Yaani mimi napenda safari. Yaani I like traveling. Kwa hiyo nikasema lazima nifanye. Kwa sababu ya nini? Nitapata nafasi ya kusafiri. Kwa hiyo taratibu nilianza, tukaenda Uganda, nilikuta Vice Chancellor wa Makerere University yuko anafanya fursa. Hiyo nilioianza. Watu wanafanya wakubwa, watu wa vilema, vipofu, yani watu ambao hawa, yani ambao ulikuwa unawaza kabisa hao, yani watatokaje kimaisha. Lakini wako wanafanya fursa, wanaweza, yani wanabadilisha maisha. Kwa hiyo mimi ilinisukuma, nikasema yani naenda kufanya hii fursa, yani mpaka nione haya maisha yani yanabadilisha na ya wengine. Na unafanya hizo fursa pia na kuwasaidia wengine, hasa kujiajiri tuseme. Hii ni jambo ambalo najiajiri mwenyewe. Umegundua nini kwenye swala la kujiajiri mwenyewe? Na kuna wengine hawaamini swala la kujiajiri kabisa. Wewe tayari umeshaingia huko, unamshawishi vipi huyu mtu na kumwelewesha kuhusiana na umuhimu pia wa kujiajiri mwenyewe? Kujiajiri mwenyewe, kitu ambacho nimejifunza, kumbuka nimemaliza 2013 mimi ndo nikaajiriwa, 2012 nikamaliza chuo, 13 nikaajiriwa. Kwa hiyo nilienda kufanya ajira kama miaka miwili. Kiukweli nilijifunza, yani nilipata elimu kubwa sana pale. Kwa
kwamba ile kubanana uwezi kabisa kwenda kufanya vitu ambavyo vya kwako labda vitakuletea uendelevu baadaye katika uchumi. Kwa hiyo nimejifunza kwamba ukiwa kwenye tuseme ajira uwezi kusema labda kuna subordinate huku utaweza ukawasaidia. Kwa sababu huwezi kugawa ule mshahara wako ukawapa. Mfano, mimi naweza nikasema tu na wadogo zangu. Siwezi kusema hivi mshahara na ugawa kila mwezi nikawapa. Lakini nikiwapa kitu. Yaani mfano ukawapa nyavu akavue samaki, tofauti na kumpa samaki. Akila samaki akisha atarudi. Lakini akipata kiu ataenda kufanyaje? Kuvua samaki. Sawa? Atampa na mtu mwingine nyavu. Kwa hiyo ni uwezo ambao katika kujiajiri kwangu, ujasiriamali wangu, ni kwamba naweza kumfundisha hata muuza vitumbua. Akaanza kufanya ili mradi tu awe na ndoto. Akiwa na ndoto, akiwa na sababu yake inayomsukuma nyuma, ataanza, atafanya, kwa sababu biashara yangu mtaji unaanza mdogo sana, ufiki hata 200,000. Lakini ukiwa na determination, ukiwa na kitu kinakusukuma, utaenda utafanya, utajifunza, kwa sababu ni lazima ujifunze. Kwa hiyo kwenye kujiajiri mimi nimeweza kujifunza mambo mengi. Kikubwa yani kuwa na discipline na kufanya ratiba zako na nini, na pia inanipa ile fully happiness ya ile yani success sio upate mahela. Success ni ku yani ku put difference kwa watu. Yaani watu wa yani wapate utofauti, yani wapate maisha. Watu wapate furaha. Watu wapate afya. Watu yani nyuma yako huyo aseme nilikuwa machinga, nimeacha umachinga, nimekuwa mfanya biashara. Nimesaidia mamangu. Nimesaidia ndugu zangu, nimegusa watu nisiowafahamu, ninaowafahamu, yani hivyo. Tunafahamu kwenye hizi biashara asilimia kubwa kwenye swala kujiajiri wanawake ndio asilimia kubwa anajiajiri sana. Unafikiri nini hasa kinachosababisha mwanamke mkuu ni mtu ambaye ni wa kukimbilia fursa mapema kuliko wanaume? Kama unavyosema wewe, mume wako aliambiwa mara hakuelewa, hakujua ni nini ambacho kinazungumziwa, lakini wewe ulipoamua moja kwa moja ukasema naingia. Kwa nini inakuwa hivi? Mimi kwa mtazamo wangu, wanawake huwa ni watu wa majukumu. Naweza nikaenda labda kidini zaidi. Ndio maana hata Mungu aliweza kutupa majukumu ambayo ni makubwa, ya kubeba ujauzito mpaka kuvumilia zile adha zote na kutengeneza dunia. Lakini kitu ambacho naweza nikaongea kuhusu wanawake, kwanza huwa wanajiona kama wana majukumu yote ya familia, kwa sababu baba ndio atatoka, atakuwa labda amefanya majukumu yake moja mbili, lakini kumbuka kila kitu kinachokuja ndani kinaanzia kwa mama. Ianzie sehemu zozote, si mama tu aliyoolewa, hata yani wasichana na kadhalika wanapambana ili kwenda kutengeneza familia au kwenda kutengeneza mazingira ambayo yani anawaza kwamba watoto wangu labda wasiteseke. Nataka watoto wangu labda wasome hivi. Nataka labda kusaidia ndugu zangu hivi. Labda kusaidia marafiki zangu hivi. Kwa hiyo wanawake wamekuwa ni watu wa kupambana. Wanawake ni watu wamekuwa wa kukamata fursa haraka na kuzifanyia kazi. Kwa mwanamke ni risk taker. Hawezi kujua kabisa kwamba hapa naenda kupata hasara au aje, anafanya ili mradi tu aone matokeo na kujifunza huko mbele kwa mbele. Kitu kama ni kitakuwaje ataenda kujifunza, ataelewa. Wanawake si watu wa kusimuliwa kwamba hichi kitu ni kibaya, fanya hivi fanya hivi. Huwa anaangalia matokeo, anafanya. Kama hivyo unasema ushawahi kufanya kazi za ndani pia. Je, unawafikiria kwa asilimia ngapi dada zetu ambao wanafanya hizi kazi, kuwafundisha kuhusiana na biashara, lakini pia umegundua nini kwenye vichwa vyao pale unapokutana nao kuzungumza nao? Kiukweli nimegundua kuna kukata tamaa kwingi sana. Alafu nimegundua pia watu wengi tunaishi bila ndoto. Yaani
una mtu anakuwa hana sababu. Ndio sasa tuko tu utakuta watu wengi sana tuko tu yani mtu afanyi yani afanyi kile anabakia lawama kwamba labda sikusomeshwa, labda sikusitunzwi, labda na ndugu zangu wana hela hawanijali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilichogundua mtu yeyote, labda uwe msichana wa kazi, uwe una kazi yako, umeolewa, una shughuli zako zozote zile, yani ukiwa na determination wewe mwenyewe, una ndoto zako wewe mwenyewe, ni lazima wewe ndio uzipambani. Hakuna mtu mwingine wakuja kubadilisha maisha, yani hayupo. Watu wapo wakuja kukushika mkono pale unapotaka kusimama. Watu wapo wakuja kukunyanyua pale, yani naweza nikasema hivi, labda mtu mwingine atakichukulia vibaya. Wengi unakuta tunafunga, unasali, unaenda madhabahuni, unafanya, lakini unaomba Mungu labda akufungulie nini? Basi una nini? Si ndio? Kwa sababu unakumbuka hata Musa aliulizwa, una nini mkono? Una nini? Akasema si ndio? Na fimbo. Kwa ile ile fimbo si ndio ilitumika kugawanya? Umeelewa? Kwa hiyo yani ukiona kabisa kwamba nataka kufanya kitu fulani, mimi naamini katika mindset. Ukiwa kitu chako umekiamini akilini kinawezekana, fanyia kazi. Nyanyuka, fanya kazi. Kikubwa tu omba, yani tunasemaga ni wale destiny helper. Yani watokee. Kwa hiyo usengine unataka ufanyikiwe kitu fulani, lakini hata umwombei destiny helper wako, hata umjui, ujui nani anakuja kukusaidia, ujui nani anakuja mbele yako, nani aje kukushika mkono. Kwa sababu unakuta fursa nyingi zinatokea. Hivi yes. Tunaongea hapa saizi watu labda watapiga simu nani. Lakini mtu mwingine atasema eti ni vya kawaida tu, yale yale. Lakini uweze kujua, ukae ukiniombea, sengine mimi ndio destiny helper wako. Yes, kabisa. Sindio? Kwa sababu kumbuka mimi nimetoka wapi? Nimesoma huko, nimesoma ualimuni, kawa house girl, nika, yani umeelewa? Lakini leo nimekuja kusaidiwa na mtu amekuja kutu kumwambia mume wangu kuna fursa. Lakini ni fursa ambayo mtu yoyote mwenye ndoto anaweza kuifanya na kabadilisha maisha. Leo Beatrice Msofeo tumefanikiwa kujenga nyumba bunju. Tumefanikiwa kununua vigari kama vitatu. Sindio? Lakini hayo sio mafanikio. Mafanikio ni na watu karibia 1,000 nyuma yangu ambao wanasema kama sio mimi kusema yes kwenye fursa ninaofanya, wao wangekuwa labda na maisha mengine. Kama mimi hapa labda ningesema ningekuwa sijui wapi. Niko Makambako nafundisha kule. Na ile baridi. Sina matumaini. Kwa hiyo nimegundua yani watu wengi tuko tunakata tamaa. Yani unakata tamaa, unaona kabisa kwamba giza. Yani huwezi tena. Haiwezekani. Nyanyuka uwe mjane. Uwe mimi biashara yangu nakutana na watu wengi sana. Alafu vile yani tunazungumza hivi mtu anafikiria labda ndo nikisema hivi niko nasaidia wanawake wanaume kuanzisha biashara zao, wanafikiri labda ndo unatoa mtaji unawapa. Si ndio? Mimi nakupa idea nilionayo nilioifanya mimi. Sawa? Na ukilipia hiyo 200,000 unaanza biashara ya kwako. Na hizo hela ni zako. Mimi kazi yangu ni kukufundisha. Ukae kwenye mstari. Kwa sababu hata ndugu zangu siwezi kusema ni kusaidia, lazima ukubali kujifunza. Nina ofisi pale Mpakani Center, floor ya pili, zamani ilikuwa bodi ya mkopo. Kwa hiyo niko nalipa pale kwa ajili ya kila mtu aje ajifunze aone. Ukiona unaweza twende kazi. Hivi kinachokuhamisha hasa watu biashara zao kuendelea ni nini? Au ni kuto kuweka tu malengo yake kwenye ile biashara? Yani kuto kuendelea ni kuna vitu hivi. Sawa? Kuna kitu kinaitwa consistency na persistence. Sawa? Kung'ang'ania na kuendelea. Sawa? Kung'ang'ania kitu unakifanya.
na kukiendeleza. Huku ukijiongeza ongeza. Sawa? Ndio mafanikio. Kwa sababu mafanikio ni gradual process. Hauwezi kulala ukaamka ukapata mafanikio. Ni lazima uanze kidogo kidogo, uende unganganie huku yani ukipersist, huku ukifanyaje, ukifanya consistency. Hivyo. Kwa sababu utaweka malengo, utafanya strategy, utafanya plan, utachora, yani utafanya kila kitu bila persistence, bila consistency. Sio kazi rahisi. Wengi tunaishia njiani. Mtu anaanza anaona ugumu, anapata changamoto, badala ya kutatua changamoto, anazikimbia changamoto, anaacha na ndoto zake. Kwa hiyo hafanyi muendelezo. Anaachia njiani. Asante sana, John. Yes, na kushukuru pia Miss Msofeo. Ukiingia tu kwenye page ya Instagram ya kwake hiyo, utaona kila kitu ambacho unakihitaji na utawasiliana naye. Yeye tunaweza tukasema ni dada wa kazi mstaafu, alafu mwalimu mstaafu, vile vile kajistaafisha mwenyewe. Alafu msusi mstaafu, kajistaafisha mwenyewe. Lakini kila kitu ni mipango wewe mwenyewe, na kuhitaji kweli una nia ya kufanya kitu fulani, na malengo yako ni yapi hasa. Unapofanya hivyo, basi unaweza kufika pale sehemu ambayo unastahili. Nilikuwa na Beatrice Msofeo, na Beatrice bwana, nikushukuru sana. Moja kati ya mama wanaopambana, lakini na sisi tuko hapa tunadhaminiwa na mama mpambanaji vile vile Grace Zoazoa, tuko naye hapa. Nashukuru pia. Yes, na yeye nafikiri atakuwa amezipata. Na unamfahamu? Namfahamu. Namfahamu ni Elizabeth. Wengi wanamuita Grace, lakini mimi namfahamu vizuri ni Elizabeth. Ndio. Ni dada, ni mama, ni mpambanaji sana. Ndio. Na najua kupitia yeye tu huwa tunajifunza. Mimi kiufupi tu huwa nampenda sana, namfuatilia na ananipaga msukumo wa kuendelea kufanya kazi, wa kuendelea kugusa maisha ya watu. Na nilijifunza kitu kikubwa sana kwake. Kwamba changamoto ikija kwako, ichukulie kama fursa. Usibakie kulalamika. Yani fanya ile changamoto igeuze kuwa fursa. Kwa hiyo mimi changamoto yoyote huwa ikija, huwa naomba changamoto zifike, yani ziwe nyingi, ili iwe nipate fursa nyingi. Ndiyo. Kwa hiyo nakushukuru sana dada Elizabeth. Nashukuru pia kutembelea ofisi zenu. Nashukuru kwa mwaliko. Karibu sana, tutaendelea kuzungumza na tutaendelea kuwasiliana na kufahamu kila ambacho kinaendelea kuhusiana na kuwasaidia mabinti, wanawake ambao wapo pia wamekata tamaa ya maisha, lakini kumbe kuna namna nyingine ambayo wanaweza kujipatia kipato ikiwa tu yuko tayari kusikiliza na kufundishwa kila ambacho anakifanya. Yes, mtazamaji, tulikuwepo hapa kwa udhamini mkubwa wa Grace Product, watengenezaji na wasambazaji wa vipodozi asili. Hivi sasa wana dawa ya meno ya Zoazoa. Dawa ya meno hii ipo kwa ajili ya wakubwa na watoto. Kumbuka tunatumia dawa ambazo zina fluoride. Sisi wakubwa huenda hasituathiri sana, lakini watoto wanahitaji dawa ya meno ambayo haina fluoride, ambayo hata kimeza inakuwa haina madhara yoyote. Imetengenezwa kabisa kwa mimea asili ambao sisi wenyewe ndo tunaitumia hata kama tukiwa na matatizo ya yoyote ya kiafya. Wao ndo walikuwa hapa wanatudhamini, lakini pia asante kwa mpiga picha wangu. Siku zote huwa na msao lobby, basi leo naona kama nimekumbuka hivi, lakini naye atanikumbusha. Lakini pia asante pia kwa producer wa kipindi Freedom Leoko, na yeye pia anahusika kwa kiasi chake. Asante kwa Grace Product, asante pia Beatrice Msofeo. Mimi ni John Deki, tukutane juma lijalo. Kwa heli kwa sasa.